hizi unaona hizo ni karatasi za watu za maji. Mimi ndio naandikanga bili za maji na stima. Kumbe uko na cheo hivyo? Na kuanga manager. Eh. Sikia najua. Basi na vile uko handsome. Mbona hujaoa muda wote? Nilikuwa nangojea loa yangu nini? Ifanye vile inafanywa saa hizi. Usijali na hapa ufika. Umefika. Umefika Mombasa. Umefika Sokoni. Nashukuru. Umefika. Yaani nataka nikutulize moyo. Nataka hata ukirudi huko Nairobi usio na mrembo mwingine. Yaani ukikaa tu mkumbuka Sharifa. Kwambie. Hey, Sharifa. Tanikumbuka. Kiangai nimeimbiwa. Kiangai nimeimbiwa mimi. Nataka rembo Mombasa. Sasa ukijana mimi nataka tumfundishe funzo. Boya tu mmoja hivi ana kitu, ana lolote. Yaani mimi nakwambia nataka tumfundishe funzo. Si unajua ile mambo yetu? Nataka tumfundishe adabu. Yaani hata usio na wasiwasi. Nataka ajue Mombasa sisi wa pwani yani jiji la wajanja. Okay. Wewe kama vipi mimi nataka yani mimi nitamleta kwako. Alafu sasa nikishamleta kwako wewe ndarudi aje nyumbani. Tarudi nyumbani aje sasa. Pale mimi ni kama nimekuwa na watu nisaidie hata kama ni fare, hata kama ni unanipatia, hata kama ni 800 mimi nyingine. Nitapiga simu nitafutie pesa zingine nifike nyumbani. Nimeibiwa pesa zote kwa hivyo. Nimeibiwa sina kitu yote. Hata fare yenyewe hauna sasa hivi. Hata kama kuna watu unaiona na wao huko hata ama kama naweza pita kwa hii mbali hivi nipite hivi. Mwanzo tena kushangaa bro. Kumbe hata ilikuwa ni nkana na chambo pale yani. Wewe mzee kumbe hata nikipona mwanangu. Eh? Yaani mimi nilikuwa najelevu natembea nikifika hapa nitachukua kipono kizuri na cha viatu vya pesa ngapi hivi sasa? Eh? Hao waliniibia ni hizi tu ameniachia pekee. Nikupa pesa ngapi pale? Kwani ulinipatia pesa? Sina kupata nga yangu pale nzima. Bwana ndetea hizo mwanangu za Nairobi mzee. Mimi sikukupatia pesa. Ah, usiniletee zako. Sikupatia pesa, unanipatia viatu sawa. Nikupe viatu na viatu wewe. Nimekona na viatu, viatu vyangu viko kwa miguu yangu asema ni vyako hivi. Akili yangu iko sawa tena brother man. Mimi nilikupa mimi hivi viatu zini sawa. Basi nimekona na ile likoti tu peke yake. Mimi nilikuja hivi? Ah, tuheshimiane sawa nitakufanyia ile kina brother man. Ah, basi kama tuachane kwanza. Kumbe utakufua maiti? Vipi brother wewe? Kwani nilikuja bila viatu? Kwani nilikuja bila viatu? Kama kitu wangu si mzuri. Kitu wangu sio mzuri. Kwani nilikuja? Mombasa zirudi tena. Zirudi tena. Mombasa zirudi. Ongali niongelee yende nipate huko mbele. Sasa nikija na mimi. Sijui pali alienda nilifunasikia the last time I talked with Jemima aliniambia alimuona akisijui akimpatia mshahara na pia huko landlord ananiambia alimuona sijui akimpatia mshahara pia yeye. So mimi sijui vile kunaenda, nimemtafuta nimeongea na polisi hawajamuona. Nimetoka hadi nini juzi nilikuwa Chiromo kumwangalia huko kwa Moga, kuna mtu kama huyo anapatikana. So mimi sijui pali yako. Hata simu zake ziko mteja, line zake mbili zote ziko mteja. Mimi sijui sasa pali yako. No. Okay, sasa hapana, unajua hapana, afanyi vizuri. Mtu anaweza enda aje missing siku tatu, alafu singili kwa mbele story ya vile tunakaa huku ni kama mimi hata sijui ni kama children's home.
tuko watatu huku, msichana mmoja mwenye aliyekuwa mimba na huyu mmoja hata sijui ni wapi. So mimi those 3 days mimi nimebaki nikiwalisha. So mimi nionekane nimekuwa bwana. Mtu anawezaje enda siku tatu bila hata ako off, hata apatikani. Mtu anawezaje hivyo siku tatu? Mimi hata sijui. Sipokuwa tu ni vile hata hiyo pesa imeniishia mimi nikimshughulikia, ningeenda hiyo kampani nikaeke posters huko. Mimi nimekasirika sana bibi. Mtu anawezaenda hizo siku tatu? Sawa, you call me later basi. Okay, sawa. The devil. After siku tatu, ndio unaamua kutokea, si ndio? Umeniletea msana mwingine sasa, si ndio? Huyu ni nani? Sio hivyo dada. Si hivyo dada. Nilikuwa matembezi kule pwani. Kampata kaka ni kama kidogo kachanganyikiwa. Nikaamua kumuuliza vipi. Kidogo kaniambia ameibiwa and all that. Nilikuwa na boyfriend yangu, tukaamua kama kaka tu ule wa kawaida cha tumsaidi. Ndio maana tukamleta hapa. Okay, alikuwa coast. Ndivyo. Akaibiwa nini sasa? Huyu ni nini alikuwa anapeleka coast? Asante. Ulikuwa unapeleka nini coast? Coast nini una hata kulitoa wapi? Ulilipona jimeima, alafu ukalipo hapo ukapatia ukaenda coast. Mimi ukaniata nilisha wasana wako, nikuwe mwanaume wa nyumba, sindio? Ukapatia ukaenda coast. Raha, sindio? Sio hivyo dada. Niaje, unaenda wapi? Wacha nifunge mlango, watu wasikie mama. Sasa jamani, mshughulikie. Na mshughulikie aje? Kuenda ikawa kaumizwa. Ama mimi si kwanga sioni kama ameumizwa. Tamangalia tu. Namwangalia ni mwangaliaji? Jamani mwangalie. Kaibiwa kila kitu hadi viatu sisi ndo kamnunulia. Mbuja hii niona nimevaa hivyo. Nini hiyo ni shida yako? Uwe niona nimevaa hivyo. Ulienda kwa sababu hujaniambia? Ulienda kwa sababu hujaniambia? Hata si mtu mzuri anabebanga girlfriend yake anaenda na yeye coast. Wewe uliamua kupotea tu. Jamani dada. Nilikuwa nasema kwa sababu ya hiyo shughuli yote, nilikuwa nahitaji tu shilingi 2000. Kwa sababu ya chakula ambayo tumenunulia na viatu. 2000? Ndivyo. Okay, sasa mmepanga niende wewe na desagu wako nikalipa bili, si ndio? Alafu sasa hivi na rafiki wako nimpatie 2000, si ndio? Kaimeta na kuola sana. Mbona unaleta desagu kwa hii maneno ambayo? Si unisikize. Bila mlilifanyia. Mimi nimechoka kukusikiza by the way. Mambo zako mimi umenifika mwisho. Umenifika mwisho. Jamani dada. Nilikuwa na boyfriend yangu, mpenzi wangu. Okay. Tukamuona kaibiwa. Ndio maana tukaamua kumsaidia hivyo tu. Hamna cha kufanya. Umefanya vizuri sana. Mwambie yule kijana mwenye alikuwa ananiambia vile alikuwa anakaa. Kijana hapo kama malasta. Huyu hata itanisumbua kwa kichwa hii miezi yote 5 sitakuwa nitakuwa na hata nikikumbuka hizo malasta. Sasa hizi hata sitaki kuona kijana yote yako na lasta na amevaa kinyasa. Ndio maana anasema inafaa mshughulikie. Pengine labda katatizika. Mimi nilivondwa na huyu kijana. Huyu kijana alikuja akaniambia ati si viatu ni saki. Mimi kwanza nakuuliza swali langu ni hii. Ukatoka ukalipo mshahara yako alafu ukatwacha huku bila kitu, wewe ukachoma huko kaenda coast, ndio. Na coast kuchukua gari ama kile ulichukua kwenda nayo si pesa kidogo, si pesa chache. Mimi sikuwa naenda Mombasa wambuye. Uliku unaenda wapi kama si? Mimi wakati nilikuwa nilisema nikapigiwa simu nikaambiwa ati kuna bunda ndani mwenyewe. Kuna huyu kijana mwenye anakuanga ameoa huyu kasini wetu. Sasa huyu kijana mwenye mwa huyu kasimu wetu akaniambia wako na nini, wako na mkutano ya family. Mimi nikasema nikikupigia simu itachukua muda mrefu na labda wewe utakataa twende. Kwani message ungeandika dakika ngapi? Uniambie. Nisikize tu wamboi. Nikusikize nini? Wewe hata ulikuwa mimi hata siko nimesikia pale kama ulikuwa umeongea na simu au umepigia umeambia usijui kuna meeting. Ungesikia aje na mimi nilikuwa huko. Si ni wakati tu nimelipwa mimi pesa ni hapo. Kama unajua hiyo time yote ukipanga unalipwa ndio uende ulikuwa unajua utaenda tu. Mtu mdada mtayasuluhisha baadaye. Yafaa kwanza angaliwe labda angalia kaumi. Angalia kama uko na 2000 umpatie kwa sababu mtu amenisaidia. Za kwangu hizo jamani.
tukamsaidia tu. Madam amenisaidia sana sababu saizi hata ningekuwa hata nataka niende niangaliwe kichwa kama kichwa yangu ni mzuri vile nilikongwa. Fanya hivyo dada, punguza hasira kisha mtaongea tu baadaye. Omboi, mimi najua unakuanga na roho nzuri na ndio maana tuko na haya. Saizi mimi nakuanga na roho nakuanga na roho nzuri na maana unateka advantage. Wewe unakimbia post. Zuzu kaniacha na bill kwa mkeo na desagu wako mkapotea, si ndio? Sababu niko na roho nzuri. Ulijua nitalipa. Hiyo tuliwekewa mchele. Sani, 2000? Ndiyo, hiyo tu. Awali kama hauna hata upigie njelia kusaidia lumu mbili wati tu madamu kuzwa menisaidia. Sini nye muli nisaidia sana. Tume kusaidia sana kaka. Mm. Siku tatu, mimi, chasa after nimeigua nikarudi nikamezwa na samaki. Hmm? Nilimezwa na samaki siku tatu. Oh, sasa huu umekuwa ule wa Bible, pia wewe ni ule wa Bible ulimezwa na samaki, sikio? Wewe huu kamezwa na samaki. Ni Nehemia ndio ulimezwa na samaki. Na ndio akasema, eli nyinyi mnao mezwa na samaki, manaye mtalushwa upande ule mwingine wa mbali. Na nimegundua ya kwamba suluhu. Ah, nipe hiyo namba yako. Mbuyu unakuangu umenisaidia sana, ndio maana unaona mimi. Mimi pali naelekea mimi kilo, mimi nachoka. I'm so getting tired of you. Nachoka bedi wewe. Wewe usichoke mapenzi, kuna kupanda na kushuka milima na mabonde. Sasa hizo tuko kwa mbonde. Hamisa. Ndio. Yesa ndio yuko. Usalimie boyfriend wako. Eh. Asante dada. Tungenipea na. Ni kwa umshughulikie. Na. Na nisaidie namba yako ndio nikonfirm. Tutuongee nijue ukifika. Niko sawa kaka, umefika nyumbani eh? Nataka ni gondongo wa kufika, unajua? Wao wamenisaidia ni. Unapuso aje. Pale tumefika naona tu tuchukue break. Mm. Bwana wangu, please please wangu. Mimi tafadhali nipige magoti msipa. Mimi nimeomba msamaha kwa ile vitu zote nimefanya. Unakubali hivi ukitaka tu kuni hurt Kilonzo? Ahumbo mimi ni mpumbavu. Hapana, wewe unafanyanga tu. Mimi ni mjinga. Unaenda tu ukijua hapa tutarudi tukombani. Mimi ni mpumbavu, mimi ni mjinga. Na zina akili. Mhm. Zina akili. Siwezi. Siwezi tena. Mungu please. Siwezi. Nisikize tu. Saizi vile unaniona hivi sina kitu, sina hata nini. Saizi ni wewe unategemea. Siwezi. Ongea tu na Angelia tusaidie hata kama ni 1000 tusukumeshe. Sikia sasa. Unachukulia uzuri wangu. Sasa mimi niambie, nimetoka kulipo huyo mtu amekuleta hapa. Mimi nimebaki mwingine mmoja, hapana Kilonzo, sasa itabidi sasa umejishughulikia pia wewe. Ni kila mtu na mzigo wake sasa. Tuende simu yako basi nipigie ndio sangu nisaidie. Sina credits. Tuzo sindu tupigie ndio sangu atusaidie pesa tunjue ile kitu tutakula. Sababu mimi mtafute huko, mimi hata naenda. Sisi lala huko. Ah, wambusi, mwali. Tusiende please. Wacha nitafute pesa itakuwa sawa.